kipindi sare za nini? Eti ni sare za nini? Tuongee, tuweko huko maana hapa wanaweza kujibu waliozifahamu. Hebu tuzungumze, ni sare za nini hizo? Na sare za Master Guide wengine za vijana. Haya. Ni sare za vijana, ni sare za Master Guide. Za vijana eh? Hizo ni sare za vijana. Ni sare za vijana, sio sare za Master Guide. Kinachokutambulisha ni Master Guide au ni PF au ni AY ni nini? Sare. Tukizungumzia hasa hizi ambazo leo zinaonekana hapa. Ni nembo, si ndio eh? Nembo, hizo nembo, nembo hizo. Anaweza kavaa hivyo hivyo, amevaa nyeupe, amevaa ya kijani, lakini hana nembo inayomuonesha kama ni Master Guide. Lakini ni kijana wa kanisa la Adventista Sabato, si ndio? Sasa idara ya vijana sio idara ya Master Guide kama ambavyo imechukuliwa sana kwa kanisa letu. Maana ukisikia wanasema jamani leo ni sabato ya vijana, watu wanaamini ya kwamba itakuwa siku hiyo ni sabato ya nini? Ya Master Guide. Sasa hicho ndicho ambacho tunatamani tukiondoe. Ninajua mnafahamu. Na kuna watu wamejifunza, wengine wamepita PFC, kuanzia AC wakapita PFC, wakajifunza vizuri na wameiva, wengine na wakaiva vizuri. Lakini wanapofika hapa wanashangaa kusikia idara ya vijana ni Master Guide. Sasa wanarudi nyuma. Na ukweli ni kwamba habari ya kujiunga kuwa Master Guide ni hatua nyingine baada ya kuwa nani? Baada ya kujiunga kuwa nani? Baada ya kujiunga kwenye idara ya vijana. Yaani ili ujifunze, ili uingie kwenye mafunzo ya Master Guide ambayo tunahisi kana kwamba ndio amebaki kuwa idara ya vijana, ni lazima kwanza uingie kwenye idara ya vijana. Sasa wakati mwingine zinaweza zikawa zinaelezewa sifa mbalimbali na faida mbalimbali za kuhusiana na idara ya vijana na tukao tumezizoea. Lakini ngoja nikwambie kitu. Katika idara ya vijana ndipo sehemu pekee, yani zunguka kote katika kanisa hilo la Adventista wa Sabato. Katika idara ya vijana ndipo sehemu pekee ambapo unaweza ukakutana na mafundisho yote yanayohusiana na kanisa hili. Na ndio maana hata wachungaji wa kanisa hili, yani mchungaji hauwezi ukawa mchungaji bila kupitia kwenye idara ya nini? Idara ya vijana. Mpaka kwanza uingizo, upige kwanza mafunzo ya Master Guide ili uive, ulijue kanisa na ujue utume uliopo. Alafu sasa ndio unaingia kwenye mafunzo lazima ya nini? Ya uchungaji. Ninajua tupo hapa wengi ambao ndoto zetu na njozi zetu ni kusomea uchungaji. Mungu awabariki sana. Tunazidi kuwaombea ili ndoto zenu zikatimie. Lakini sasa wapendwa, kwa nini nimezungumza hivi? Ninatamani sana basi, kwa kuwa kanisa la Yudomuisti kodi wote ni vijana, ningetamani siku moja tungekuwa mfano, tungeita labda tukaalika labda sehemu zingine makanisa mengine, tukwambia jamani, sabato ya vijana ijayo tunatamani kusali kwa pamoja na tunatumia ukumbi wa Theater One. Alafu wanapokuja wageni wakitazama hivi kanisa zima limevaa nini? Limevaa sare. Yani ni raha. Na ndio maana unajua walipoweka hizi sare, mifumo ya sare katika kanisa, sio kwamba walikurupuka tu wakajikuta wameingia huko. Yaweza kuwa hata mbinguni tutakuwa na mavazi ya aina moja. Hivi ni kweli eh? Au tumsubiri Yesu akija tutamuuliza, si ndio? Sawa. Lakini sasa ni waombe watu wa Mungu. Sisi ni vijana. Hebu basi tuwiwe kuingia kujisajili kwenye idara hii ya vijana. Naomba nikuondoe wasiwasi. Hizi mnazozisikia sio Master Guide ni kazi, sio ni kufanyaje, wewe achana nayo. Ingia kwenye idara ya vijana.
ukishajisajili kwenye idara ya vijana, hayo mengine ukishajifunza ukakumbushia yale ambayo umekisha kujifunza huko nyuma, sasa utafanya maamuzi mwenyewe. Kwa hatua hii niingie kujifunza huu master guide au niache? Na sisi tunategemewa sana kitu ambacho watu labda tunaweza tukawa tumekisahau. Yaani sisi tukirudi kule makanisani, wewe msomi ukifika wanaamini wewe ni msomi. Na kila kitu atakupatia wewe. Au nyie mjaona? Sisi huko kwetu tunaona haya. Wakishafika kwamba ni wasomi, yani kila kitu wanamkabidhi kijana fulani kwa sababu ni msomi. Na utapewa mpaka vijana wenzako wafundishe. Na utakacho kisema ndicho watakachokiamini. Yaani hata ukiwadanganya kama hawajui kitu, wanaamini kwamba ndivyo kilivyo. Kwa hiyo ili tuende tukatumike vizuri kwa ujasiri mkubwa wa kumtumikia Mungu, niwasisitize na kuwaomba tuingie kwenye dara ya vijana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naweza nikawa nisiwe na namna nzuri ya kueleza ili ukaelewa. Lakini basi kwa hapo nilipoeleza, naomba Roho Mtakatifu azidi kuzungumza na wewe. Ukiona kuna umuhimu wa kujiunga na idara ya vijana ili ulijue kanisa na umtumikie Mungu kwa nguvu zako zote ungali kijana, chagua kujiunga na idara ya vijana. Amina. Mungu awabariki sana. Amen. Kiongozi wa idara ya vijana yupo, niwaombe viongozi wa idara ya vijana kwa hili kanisa wasimame. Fomu zipo. Naomba tuwaone viongozi ili tuchukue fomu tujaze za kujiunga na idara ya vijana. Kama ni ambassador, weka mwambie upewe fomu. Kama ni AY au ya kamuone akupe fomu ujaze ili ujiunge na idara ya vijana. Tuungane kwa pamoja kuifanya kazi ya Mungu. Sikiliza, naomba mkae. Juzi karani alikuwa anatangaza, anasema tunatangaza ushirika, lakini wale ambao wako hivi kuna maelezo chini yake. Maana yake ni kwamba tayari umekisha kuanza kazi. Na kokoto utakako kwenda ukiwa na kile kielezo, maana yake ni kwamba wewe unaruhusiwa moja kwa moja kwa sababu ni kiongozi mkuu wa kanisa hili na unaruhusiwa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Galus Mwikwabe. Amina. Galus Mwikwabe, Mwita, Malo Mwita ndo majina yangu. Kuna jina langu na majina mengine ni ya wazazi wangu na wazazi wa wazazi wangu. Naomba tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 29 fungu la 13 na 14. Na maandiko matakatifu yanasema, karibu. Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akaenda mbio amlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake, naye akamwambia Labani maneno hayo yote. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Asante. Huyo ni Labani. Ni kisa ambacho tunakifahamu. Labani pamoja na Yakobo, mtoto wa dada yake. Sasa baada ya kuwa Yakobo amekwenda kwa Labani, baada ya Labani kupewa taarifa, alivyomuona Yakobo akakimbia kwenda kumlaki. Na akazungumza maneno kama mlivyosikia, kwamba hakika huu ni mfupa nini? Sasa hebu finalisti tupungie na mikono. Mungu awabariki sana. Sasa hilo fungu ni la kwenu. Unajua tunarudi nyumbani, si ndio? Na tunavyorudi nyumbani, kuna wengine hatujawahi kukaa na wazazi toka tumeanza kusoma. Yaani maana yake kuna wengine tumesoma primary boarding, O level boarding, advanced boarding, degree boarding. Sasa unaamua kurudi nyumbani kwenda kutengeneza maisha au kwenda kukaa na wazazi wako. Na wengine japo tulikuwa nyumbani, lakini maisha mengi tumeyatumia tukiwa shuleni. Na sasa kikomo chako cha elimu kwa kiasi fulani kinafikia hapo na unaamua kurudi nyumbani. Utafika kwenu kwa wazazi wako, utafika kwa ndugu zako, kwa shangazi zako na wajomba, watafurahi sana. Watakupokea vizuri sana. Na unaweza mpaka ukashangaa, kumbe nyumbani ni raha hivi.
Sikiliza, soma sura ya 31 fungu la kwanza. Na maandiko matakatifu yanasema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Soma na fungu linalofuata. Yakobo akaona uso wa Labani, ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Yani siwaambii kwamba msiende kwenu, nendeni kwenu kuwasalimia wazazi na ndugu na jamaa. Lakini ukweli ni huu, wale ambao wamewahi kukaa na ndugu na wazazi wao kwa muda mrefu watakubaliana na hili. Unapofika nyumbani baada ya kuwa umekaa mbali na wazazi kwa muda mrefu, unapokelewa vizuri sana. Na utaona ni fahari sana kukaa nyumbani. Lakini ukisha kaa, ngoja nikwambie, hasa kwa wakaka, wanaume wenzangu, fahari wa wawili waweze ukakaa katika zizi hili. Unapofika nyumbani ukapokelewa vizuri, wakati bado upendo upo, tafuta njia nyingine ya kufanya uondoke pale nyumbani ukatafute maisha. Kwa sababu baada ya kuwa umekaa pale nyumbani, kitakachotokea ni hiki. Utaanza kuona mzee akisha kuzoea, au kama ni kwa mjomba, ataanza kuona mbona huyu kuna vitu anakosea, mbona hafanyi kazi, mbona hafanyi hivi. Na mwisho wa siku utamuona tofauti na jinsi ulivyokuwa unamuona jana na lini na juzi. Na kinachotokea ni kutengeneza ugomvi. Sasa niwaambie na kuwashauri, nyinyi ni vijana, watu wazima ambao mmefikia umri wa kuoa na wengine kuolewa, nizungumze sana na wakaka. Unapokwenda nyumbani, hebu panga muda wako. Kama ulijua muda wa kukaa hapa chuoni ni ulikuwa ni muda tu wa kula maisha, alafu ukirudi utaenda kuishi kwa baba na mama, hebu hiyo akili anza kuiondoa sasa hivi. Kwa sababu ukishakaa nyumbani muda mrefu, kuanzia muda mrefu kidogo, mkaanza kuvurugana na wazazi, kitakachotokea mtaanza kuleta chuki pale nyumbani. Sasa kabla hilo halijatokea, panga mipango yako vizuri. Unapofika nyumbani, nenda wasalimie, kabla kaupendo kapokapo bado anakuhitaji, tafuta namna nyingine uwege uende kutafuta maisha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hao nimewakwaza. Mungu awabariki sana. Mungu amekimbia sana. Kwa kweli leo mambo yalikuwa ni mengi. Na nilikuwa natamani tuwahi kumaliza sana sasa. Na najua watu mnahisi njaa. Hivi najua njaa ni balaa. Mkianza kuhisi njaa hapa, mkaanza kupiga miayo, kiukweli mimi itanitisha. Kwa sababu ngoja niwaambie, kwanza amenikumbusha. Kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuoa. Yule kijana, hebu tuombe kwanza. Tuombe. Haleluya, Baba yetu wa mbinguni, Mungu anaishi milele zote. Mchana wa leo tunatamani kujifunza neno lako. Tunatamani uje utufundishe. Mimi ni mdhaifu sana mtakatifu. Naomba nitumie tu kwa ukubali wako katika kufikisha ujumbe wako na sisemo wa kwangu. Asante kwa kuwa naamini utakuwa pamoja nasi sasa katika jina la Yesu. Amina. Amen. Hii kisa ngoja niwasimulie tu. Alikuwepo kijana mmoja alitaka kuoa. Sasa alipotaka kuoa akampata mchumba. Na baada ya kumpata mchumba, wakakubaliana, wakawasiliana na wazazi, wakapanga siku ya kwenda, ile kijana akajitambulisha. Sasa kabla kijana hajaenda, ikabidi atafute kufahamu mazingira ya kule nyumbani kwao na mke wake yakoje. Na watu wa kule kwao wanapenda vitu gani na ni vitu gani hawapendi mgeni anapokuja. Sasa yule binti alichomwambia, hakumuuliza binti, akauliza majirani. Sasa sijui aliyemuuliza ni mtu ambaye sijajua kama alimwambia kweli au vipi, lakini aliyemuuliza akamwambia, ni kweli mazingira ya kule bwana, ukienda ukiwa mgeni huwa hauruhusiwa, utakiwa kula sana. Hautakiwa kula sana. Sema kula ya, okay, sawa. Sasa kijana watu akatoka, alikuwa anatoka mbali, ni safari ndefu. Akafika nyumbani kwao na binti, na baada ya kufika kwao na binti, akakaribishwa vizuri, akaandaliwa chakula kizuri,
kika piko vizuri. Si mnajua mkuu amekuja. Ikaandaa chakula kizuri. Sasa ilikuwa ni mida jioni jioni hivi kimeandaliwa chakula ambacho mkila ndo moja kwa moja. Kikaje kikatengwa mezani. Karibu tule. Sasa kijana alipoanza kula akakumbuka ile kauli. Kwamba hapa hauruhusiwi kula sana mgeni. Kwa hiyo maana yake ikabidi hawa nakula kidogo kidogo ana minimize hivi ndio Kiingereza. Anakula kidogo kidogo lakini mwisho wa siku akaashumu nimeshiba. Hajashiba anahisi njaa kweli. Maana alitoka safari na hakula akaashumu nimeshiba. Na baada ya kuashumu nimeshiba wakamsisitiza sana. Mkwe kula kula. Hiki chakula tumekuandalia wewe. Akasema hapana nimeshiba. Sasa anaogopa sija akavunja nini? Heshima akaonekana huyo mkwe mliotuletea anakula sana. Sasa baada ya kuahirisha kula, kile chakula kikarudishwa, wengine wakala, wakamaliza, kapiga story, wakazungumza mambo yao yakaisha. Sasa muda wa kulala ukafika. Kijana akaonyesha chumba chake hicho hapo, utaingia ulale. Na wengine wakaenda kulala. Basi kijana akaingia kulala. Usiku hali ikawa mbaya. Kijana hali kazidi kuwa mbaya. Njaa. Sasa njaa imekuwa kali, akasema nitavumilia. Nitavumilia. Ilipofika saa 8, kijana akawa amechoka kuvumilia. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba alikuwa ameshaona binti alipokuwa anaingia jikoni. Alikuwa anaingia, anatoka. Anaingia na chakula, mara anatoka na chakula, anapanga baadaye anaingia. Kijana akasema hivi wangapi tuwewe kudokoa zamani tukiwa wadogo? Sawa hata mke msiponyoosha najua mpo. Kwa hiyo kijana alichokifanya akaamua kufuatilia mlango uliokuwa unatumika kuingia na yule binti mara kwa mara akaenda. Kwa bahati nzuri sana alipoenda kufungua tu hivi. Sasa njaa inamuuma anatamani apate chochote ili apoze nini? Alipoenda kufungua tu hivi kwa bahati nzuri mlango ulikuwa hujafungua ukajifungua. Akaingia ndani. Sasa ameingia ndani. Wale tuliokuwa tunakodokoa zamani tunajua. Ukienda kudokoa usipogonga kitu kikadondoka lazima kuna kitu kitafanyika. Sasa kijana ameingia ndani. Kabla hajaanza kudokoa, kwanza anapapasa kutafuta nini? Taa ilipowasha. Mara akagonga sio ni sufuria. Wakasikia kelele huko. Sasa yule mama alikuwa mpumzika na mama yake, yeye alichokifanya akamuita tu binti. Anisiita jina yaweza kuwa hata kuna jina mtu anashare humu. Akasema fulani, akaitika na mama, njoo, angalia huko jikoni hivi hukufunga mlango, angalia paka ameingia huko ndani anataka kula chakula. Sasa kwa bahati mbaya yule binti alivyokuwa anakuja kufungua mlango ili aingie aone paka amedondosha nini ili amfukuze afunge, akamkuta paka amelala pale nje. Sasa alichokifanya akamwambia mama yake, mama mbona paka yuko hapa nje? Haya funga mlango. Binti kabidi afunge mlango bila kuingia ndani, akafunga na kufuli, alafu akaenda kulala. Naondoka nao na ni miongoni mwa watu waliowapenda ambao ni miongoni mwa familia, watu wa karibu na yeye. Anaiba vinyago vya nani? Baba yake. Anaiba vinyago vya baba yake. Ngoja niwaambie. Unajua katika maisha tunayoishi kuna wakati tuna vinyago ambavyo sio vya kwetu. Kuna wakati tuna vinyago ambavyo tumeviiba sio vya kwetu. Unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo wakati mwingine ukivitafakari unashindwa kutambua hivi nimevitoa wapi. Kumbe tumeviiba pasipo kujua. Sikiliza. Anapoiba vinyago vya baba yake, Yakobo akiwa hajui kinachoendelea, Labani anapopewa taarifa, anapokwenda kufuatilia na kukutana nao, maswali anayomuuliza. Nisomee fungu la 30. Na maandiko matakatifu yanasema,
Najua ulitoloka kwa sababu ya hamu kubwa ya kurudi nyumbani kwa baba yako. Lakini kwa nini uliiba vinyago vya miungu yangu? Isha hapo. Labani anapofika anamuuliza. Anamwambia, ukisoma kwa juu yake anasema nina uwezo wa kukufanya chochote ambacho ninaweza kukifanya. Isipokuwa Mungu ameniambia nisikufanyie chochote. Kiwe cha shari au cha heri. Lakini pamoja na kwamba nitamani kwenda kwa baba yako, ni kwa nini umeiba vinyago vyangu? Ngoja niwaulize. Hivi maisha ya dhambi tunayoishi tumeyaiba au ni ya kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya dhambi tunayoishi tumeyaiba au ni ya kwetu? Watu wa Mungu wasafiri wa kwenda mbinguni, kuna wakati tunapitia changamoto ambazo ukianza kuzitafakari unaweza ukajikuta unashindwa kupata majibu. Unakuta washiriki ndani ya kanisa, anajua hapo hatupo, ili unakuta washiriki ndani ya kanisa badala ya kuchukua nafasi ya kwenda kumsaidia mtu wa Mungu kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, unachukua nafasi ya kumfanya yule mtu avunjike moyo ili akate tamaa ya kusafiri kwenda mbinguni ili wewe uendelee kufurahia ukifikiria ya kwamba na wewe utaipata mbingu. Maisha yetu yamekuwa ni maisha ambayo yamechanganyikana na changamoto na matatizo ya hapa na pale. Kuna wakati mwingine unaweza kadhani upo unasafiri, kumbe tayari ulishaachwa mbali na usafiri. Sikiliza, unaweza usinielewe. Mimi leo nimepata habari kuhusiana na James. Mimi kama msafiri kwenda mbinguni, kitu ambacho napaswa kukifanya mimi kama Mkristo, ninapaswa nifanye kitu ambacho kitamsaidia mtu wa Mungu arejee katika mstari ili tusafiri pamoja kwenda mbinguni. Lakini ninachokifanya, ninakwenda kwa upendo, ninamwambia upendo, una habari? Ah, yule mtu yule. Ah, yule ni balaa. Amefanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Tunacheka, tunafurahia kwa pamoja. Ni vinyago tulivyoiba. Mungu sio mbea, Mungu sio mnafiki. Mungu, Yesu alipokuwa akiona mtu ana tatizo au wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanagundua kuna mtu ana changamoto, walikuwa wanamfuata na kuzungumza naye. Walikuwa wanamuombea, walikuwa wanamsaidia. Lakini imekuwa ni tofauti. Ninapozungumza kwa habari za James, maana yake ni kwamba mimi naweza nikadhani ya kwamba nimewini sana kuwa wa kwanza kupata habari zake na nikazisambaza kwa mtu. Lakini huyu akija kuzipata anavunjika moyo na anaondoka katika laini aliyokuwa nayo. Kuna wakati unaweza kufuatwa na mtu anakuambia nina tatizo, nina changamoto, ninaomba unisaidie. Akiwa amekuamini kama Mkristo mwenzake, hivyo nadhani kwa nini siku hizi watu wanapata changamoto wanaona ni bora niende nikamwambia mtu wa nje. Anaweza akanisaidia kuliko kuzungumza na mtu ambaye ni Mkristo mwenzangu. Kwa sababu tuna vinyago ambavyo tumeviiba, sio vya kwetu. Habari za uongo sio wa kwetu. Uongo na ibilisi. Na ndiye baba wa huo. Lakini kuna wakati unaweza ukapata changamoto, ukatamani watu waje wakakuone. Lakini pia wasije kukuona, ikawa ni sababu ya kukufanya ukashindwa kwenda kanisani eti kwa sababu hawajaja kuniona watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati naweza nikakutana na fulani akiwa katika mazingira fulani na binti fulani. Ninazungumza na vijana wenzangu. Ninazungumza habari ambazo ziko katika maisha ya uhalisia. Kuna wakati unaweza ukakutana na mtu yuko katika mazingira fulani na binti fulani au na kaka fulani, na nikaona yale mazingira sio mazuri, badala ya kuchukua namna bora ya kumsaidia, nikatoka kule nikaenda kutangaza na kumwambia mtu fulani anatoka na fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi aliyewaambia ya kwamba Biblia imezuia kijana wa kiume kusema binti fulani ni rafiki yangu ni nani?